Don't do this. It's wrong. Unafanya nini? Sasa kukuja huku tukaenda shule tukasoma for 1 week, then after that 1 week tukaambiwa vizuri tukitoka shule tunaenda home. Venye tulifika kwa ofisi tukaambiwa twende home, tunapelekwa hostels. Tukaenda hostel, first tulienda hostel ya Udhiru, tukakaa huko, and tukaambiwa huko tunangojea passport zetu, lakini mimi tangu hiyo siku sijai ona jina yangu nikiitwa tunaenda passport. Na tena tukatolewa huko Udhiru ndo tukaletewa huko. Nikaulizia tu venye niliulizia tu venye kuja huko hospitali ndo niliulizia tuko wapi. Kwa sababu hata kufungua tuko tunafungiwa huko ndani, unaambiwa choo mko nayo, bafu mko nayo, hakuna haja kutoka nje. Tangu tuingia hapa ndani, hiyo gate hautoki. Ukitaka kitu maybe utumani tukiateka, lakini we mwenyewe ukubaliwi utoke.